Lakini Gachagua umeponea. Impeachment yako tunaweza ipigia debe. Uende nyumbani. Kwa sababu hawezi kutuambia serikali ni mashareholder peke yake. Alafu unapata kuna regions zingine zinakuwa underdeveloped. Na leo nimetokea kwa sababu nimeona Kindiki amefutwa kazi. Sasa ni tumaini langu kwamba mimi sitafutwi tena. Kama kuna DCI wako hapa, mutatuambia ni nani amewatuma. Kwa sababu venye tunajua, Kindiki wenyu ule mwenye ako na sauti kama ya success card, amefutwa kazi. Aliwatuma munitishie maisha ati kwamba mutanyoa rasta zangu. Na mimi nikamwambia hizi rasta zimechanjwa. Ukinyoa ama ukijaribu kutishia kwamba utazinyoa unakula nyasi. Sahi Kindiki anakula nini? Kindiki saizi wenzako wakikula miraa, wewe utakuwa unakula nyasi. Na hiyo ni onyo kwa DCI ambao wako hapa. Gen Z na millennial, sisi ndio tuna sauti sasa. Sisi ndio tunasema na Ruto anakubali. Sisi ndio kunyamba. Kama kuna wanyambaji katika inchi, sisi ndio kunyamba number one. Kwa hivyo msitutishie. Na nimeona CS wengine wote wakivutwa kazi, lakini bado Ruto hatujatosheka. Hatujatosheka kabisa. Na nimeona Gachagua ameponea. Na hii shida yote tuko nao hii Kenya ilianza na Gachagua. Gachagua ndio mara ya kwanza aliamuka akaanza kutuambia venye hii serikali ni ya shareholder. Shareholder ambao ni mabwenyenye, shareholder ambazo ni kabila pengine moja ama mbili, shareholder ambao ni marafiki wa wakubwa. Lakini Gachagua umeponea. Impeachment yako tunaweza ipigia debe. Uende nyumbani. Kwa sababu hawezi kutuambia serikali ni mashareholder peke yake. Alafu unapata kuna regions zingine zinakuwa underdeveloped. Na one of the regions ni the youth. Sasa kuna maparastatol. Hizi maparastatol zote Ruto bado tujatosheka, bado tujamaliza safari. Maparastatol tunajua umeweka kabila moja ambao ni wakale peke yake. Unahakikisha pesa inaenda kwa wakale njini peke yake. Kabila zingine umeziweka nje. Na sisi kama vijana tunasema sisi we are not composed of one tribe. We are composed of more than 47 tribes of this republic. Na kwa hivyo tunataka representation according to the constitution. Katiba ina demand kwamba hizi state appointments zi reflect the face of Kenya. Na the face of Kenya sio wakale. Kenjin Mkalenjin, KPLC Mkalenjin, Kenya Post Authority Mkalenjin. Na pia kuna ma permanent secretaries ambao wanafanyanga kazi chini ya au CS wako. Au pia tunataka wasafishe because they do not represent the face of the republic. Na hii Bwana Ruto, naona umeanza kumakinika. Kwa hivyo tunaweza enda polepole na wewe. Lakini sisi kama Gen Z na millennials na vijana wote, Kenya ilituudhi kabisa mpaka tukaamuka. Tukachoka na serikali yako. Hata ya kwanza ilikuwa ni masiesi wako. Ilikuwa ni ukosefu wa pesa mfukoni. Na ndio maana William Ruto bado sisi tutaendelea kupiga debe. Tukupatie ideas vile Hawa vijana wanaweza pata pesa mfukoni. Kwa sababu wewe uliomba kazi ya rais, lakini it's very clear that wewe hukuwa ready kukuwa rais. Kwa sababu haujui jinsi ya kuleta pesa wapi mashinani. A very good example ilikuwa ni kazi mtaani. Wewe ulikuja ukaifutilia mbali. Sasa vijana hawana ops kabisa. Hata wakitafuta kazi wakose, zile wakati ilikuwa angalau kuna ops. Kwamba hii wiki unazapata 5,000 ama 2,000 ama 1,000. Apeleke mtoto hospitali, anunue unga, apeleke kwa nyumba, angalau hata ndoa iweze kuendelea. Majenzi hawana pesa. Majenzi wakati huu si ile wakati wako William Ruto. Wakati wako wewe ulikuwa unakula miogo umetosheka. Sasa watu wanakula makuku KFC. Wakati wako William Ruto ulikuwa na baiskeli wako sawa. Kama unatongoza bibi yako Rachel Ruto kumbeba kwa baiskeli, anafurahi kabisa. Wakati huu majenzi tunatumia Uber.
Si hatu tunaenda penye tunaenda tukinyeshewa na tumesha piga luku. Kwa hivyo, kenye najaribu kusema William Ruto ni kuamba vijana, wanahitaji pesa. Bila pesa hakuna kitu ambayo inafanyika. Sisi kama vijana, kitu ya kwanza hata mtoto akimaliza form 4 anataka smartphone. Na hii smartphone atatumia kueneza talanta yake. Smartphone, the last time I checked, yenye kuna kamera mzuri, hakuna yenye iko chini ya 20,000. Hiyo ni pesa. Kwa hivyo William Ruto, kila kitu hapa sisi tunataka itatatuliwa na pesa. Sasa hivi mmetuletea malls, shopping malls kila mahali. Mtu akienda shughuli zake anaona watoto wengine wanapelekwa kwa mall wanajifundisha, kuendesha mabeskeli, kuafan. Sisi hatuna pesa kupeleka watoto wetu out weekend. Hatuna pesa kupeleka magirlfriend wetu out. Magirlfriend wasichana wadogo majenzi wamechoka na mashuga daddy. Maisha mewakalia, they cannot date us marika zao. Wanaenda kudate mashuga daddy huko. Na unaona hii maandamano hata wasichana walikuwa wamejitokeza. Because wamechoka na kudate mashuga daddy. Mashuga daddy wako na matumbo kubwa, they are not sexy. Mashuga daddy hawana ma six pack. Mashuga daddy wako na masura mbaya. Mashuga daddy are not good in bed, hawatoshelezi ya wasichana. Na wasichana kuangalia wako na horse power. Ni watu ambao raundi moja ama raundi nusu haiwatoshi. Kwa sababu sisi vijana tuna pesa kupeleka wasichana wetu out. Ndio uliona wasichana pia walikasirika. Wakatokea na vijana pia tukakasirika, tukatokea. William Ruto, tutafanya aje hao vijana wapate pesa. Ili siku ingine wakiitwa maandamano wasitokee, waseme mimi naenda biashara yangu. Sasa we don't mind kuandamana wiki mbili, wiki tatu, miezi mbili, miezi sita. Kwa sababu after all, sisi huwa tunaamuka, alafu tena tunarudi kulala. Kwa sababu hakuna kazi. Hakuna kazi, hakuna biashara. Hata biashara hakuna, there is no circulation of money in the economy. Unafungua biashara yako hapo ya mandazi, unarudi na mandazi yako. Unakula ya mandazi yako, kesho pia unakula mandazi yako. Unga imeisha, una pesa ya unga. Unafungua biashara yako ya boutique. Watu wanunui manguo. Vijana wanavaa nguo moja, pea moja mwaka mzima. Biashara yako ina collapse. William Ruto, pesa zinaenda wapi yenye unakusanya? Unapokota tax. Tunajua vizuri sana ile pesa yenye tunatengeneza kama wananchi. Speaking of productivity, human productivity. Pesa ambazo tunatengeneza unachukua nusu kama ushuru. Na ndio tuliona hata mshahara ya Peter Salasia karibu yote inakatwa na nini na serikali. So hiyo pesa William Ruto kishachukua kama tax. Tunataka irudi in circulation. Unaweka kwa barabara, barabara inatengenezwa. Unaweka kwa manyumba, manyumba zinajengwa. Unaweka kwa kazi mtaani, tunapata hiyo pesa, biashara inaendelea. Lakini hiyo pesa William Ruto wao hujafanya hivyo. Ndio tunauliza hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo si ndio maminista wako wanashikwa nao huko Dubai. 200 million. Ameenda kununua nao nyumba ya 30 bedrooms Dubai. Huko ndio pesa yako ina, pesa yetu inaenda William Ruto. Kwa hivyo William Ruto, we want you to pump back the money that you collect from us through taxation. We want you to pump it back to the economy. Ili tukianza biashara, biashara inanoga. Alafu William Ruto, ndio sasa tuwachane, tuseme wewe basi wewe endelea na hiyo urais. Kuna products, agricultural products ambazo sisi tunaproduce kama wananchi. Bado muna import vitunguu, muna import tangawizi, muna import sijui madania, muna import machungwa, muna import samaki. Hizo hiyo ndio inaitwa capital flight. Sasa zile pesa zetu zinachukuliwa, zinapelekwa kwa port ya Mombasa, zinaenda huko nje. Hiyo ni capital flight. Na hiyo ndio pesa ingekuwa inazunguka hapa. Sisi vijana tumechoka na kukaa Nairobi kwa maslamu. Tunataka kurudi manyumbani kwetu, makaunti zetu kama wakale. Wakale wako William Ruto wako sawa, hatuwaoni huko kwa maslamu. Hawana haja ya kukuja Nairobi kwa sababu biashara yao ya chai na kahawa inanoga. Kila wakati mnapanda ndege kutafuta soko ya chai. Kutafuta soko ya nini? Ya kahawa. Kutafuta soko ya avocado na kutafuta soko ya maua. Ni lini William Ruto tunaona ukienda kutafuta soko ya samaki? William Ruto, sisi tunasema hizi mitumba sisi tumechoka nazo. We want our textile industries to be revived. Tuko na Kikomi, Kisumu.
Tuko na River Tax Eldoret. Tuko na Mount Tax na Nyuki. Tunataka sisi wakulima wa pamba turudi nyumbani tulime. Tunataka sisi wakulima wa miti turudi nyumbani tulime kwa sababu pan paper ina produce makaratasi na makaratasi tunauza hapa Kenya na hata nje. Sisi tunaimport kila kitu. Tunataka turudi manyumbani kwetu. Tufanye biashara wengine wetu wakue wakulima. Wengine wetu wakue mabroker, middlemen. Wengine wetu wakue marketers. Wengine wetu wakue traders. Wengine wetu wakue busy, hata wakue transporters. Wa invest kwa magari, mapikipiki, kupeleka nini? Mazao zetu sokoni. Tunataka ukome itabia ya kuimport mahindi kutoka Brazil. Sisi wakulima tunataka turudi nyumbani. Mumias company, sugar company, tunataka muache pia kuimport sukari. Na hivyo tutaheshimiana. Kama si hivyo, la si hivyo William Ruto, next month tutakapofungiwa manyumba tukue na hasira. Hasira zetu tutakuletea William Ruto. Kwa hivyo lazima umakinike, ukue rais mwenye anaangalia mfuko za wananchi. Na nimekupatia siri jinsi utakavyo hakikisha kwamba vijana wako na pesa mfukoni, kwa sababu inaonekana hukukua na idea. Na pia kuna advisor wengine hapo wanaitwa kina David Ndi, tunataka pia watupilie mbali. Wanafanya nini? Bona Karen Nyamu bado yeye ni nominated senator katika Senate. Bona Kimani Ichung'wah bado yeye ni majority leader katika parliament. Tunasema enough with that nonsense of leadership. Tunataka hewa mpya katika hii serikali. Asanteni sana.